কুকুরটা আটা গুলাম বা এটা মানুষ Yo mwenzake amekuja. Kuna ingine imeanguka. Kidogo sana. Wapatie sasa wasisikie sana. Huyu ndio jiko kule. Ah, shika hii pande. Shika gunia, mkaribia hapo. Siwapatie, nataka tu karibia hapo. Haya, karibieni tu polepole. Acha wajichukulie. Rarue gunia. Unatunyang'anya mbona tukua? Wakaribie. Mauma kama umbwa, wewe nani shida? Sasa hii ni wet matter. So dry matter. Kama hiyo hay, unaona hiyo ndio inasaidia sasa. Hii na ng'ombe moja inakula katrika moja. Lakini juu hii ni introduction. Ah, amenifurahisha juu anakula bila mchezo. Haya, wacha tuwamwagie kwa traf zao akula. Ile tamaa anasikia. Utawekea tu hivyo. Si ungeweka gunia nusu nusu. Wekea tu. Akanjaa umwekee pale mwisho. Huyu mweke, huyu mweke asinyang'anye ndama. Ndama hawezi kula hii. Anakataa. Ndama anatafuta ma green. Anatafuta penye green. Lakini hii inameza yote. Hii inakula yote. Alafu hata hiyo ni kama itaanza kuijamea radi. Mpini huyu. Huyu anakula. Anakula tu. Na huyu ni wa Urusi ambaye anatetea. Ah. Huyu anangukanga wakati anajifungua. Huyu wa katikati ndiye anaitwa madam. Madam. Na huyu mwingine? Madam. Huyu ako hapa mwisho anaitwa Janet. Na ndama yetu amepata jina.